kuandamana kule town ili serikali tusikie. Unajua mimi ninasikia watu wakituambia hapa eti watu waende maandamano waone. Wacha niwaambie wananchi, William Ruto ana kitu yoyote ana lose? Amesecure future ya vitukuu zake na wajukuu wote, ako na pesa ya kutosha. The same kwa Raila Odinga. Raila Odinga amekuwa kwa siasa from 1992, ako na pesa ya kutosha ya kupeleka watoto wao university. Sisi kitu ambao tuna demand free education kutoka PP1 mpaka university. Hiyo kitu kifanyika, mimi sina haja ya kukua rais, mtoto wangu atakuwa anasoma. Pia tumesema sisi tutaenda maandamano sababu uwezi enda hospitali saa hii ukatibiwa sababu una pesa. Sisi tunataka mwenzangu, niko na swali kwako. Last month Badwana alikuwa anatuambia hapa yeye ndio mate ya rais. Ni nini imebadilika saa hii hajakuwa mate ya rais kwa dharau? Swali lingine sasa, hata sitamaliza. Lazima karo ya shule iondolewe, watoto waende shule free. Vitu vingine lazima zifanyike free. Lakini mimi ninauliza, kwani kupitia tu maandamano ndio hizi vitu zinaweza timia? Iwezi ifanywa bila mazungumzo? Asante. Jibu kiendelea, ukimalizia. Haya, jibu. Asante kwa swali zenu. Nyinyi mnajua hii serikali ni ya Raila Odinga na William Ruto. Na hii serikali ni ya watu vichwa ngumu hawasikii. Bila maandamano hawezi sikia. Na mimi nataka kuambia wananchi, hapa tuwafichi. Hii serikali yote Raila Odinga ako ndani, William Ruto, lazima wasikize wananchi. Sisi mimi wacha niwaambie wananchi, nyinyi wote hamna pesa. Na sisi kwenda hii maandamano ni kuhakikisha kwa ya kwamba sisi kama wananchi tumeweka pesa kwa mfuko. Wenye wanakuja hapa kutuambia tu enda maandamano muone, rendi wanashindwa kulipa, wanakuja tuwachangie. Sasa mimi nataka kuambia wananchi, tarehe 8 mwezi wa 8 lazima sisi wote twende town. Tuhakikishe kuwa school fees ya kutoka PP1 mpaka university imekuja free. Ukienda hospitali unatibiwa, unaenda nyumbani hata kama una pesa. Ndio maana tumesema hatutaendelea kuendelea kuumia sababu kuna mtu mwingine alichukua nafasi kidogo. Akachukua nafasi akaenda kunyamazisha maandamano. Lakini mimi nataka kumwambia, yes, mnamjua? Siwezi nasema Raila Odinga. Amechukua hiyo nafasi atukatai. Lakini mimi nataka kusema hivi. We don't recognize Raila Odinga kwa sahi. Raila Odinga na huyu mwenye anakimbianga mbio anaitwanga alivunja Kipchoge ni the same. Kipchoge amezeeka bado anataka kukimbia. Raila Odinga amezeeka bado anataka kukimbia. Hiyo rekodi zao zote tumetupilia mbali na tunataka kuhakikisha kwa Raila Odinga yeye aendi. Na tunataka kuhakikisha kwa Raila Odinga anaanguka mtiani. Acha nimalizie kupiga bomu yeye. Acha nimalizie. Naongea mambo ya elimu na hiyo ndio tumetegemea. Sasa zile mtu ako kwa floor, waje malize ni miaka. So you interruption is like we are doing nothing. Because ukikuja hapa unamwangalia hivi, what about kama uko hapa na mtu anakuja kukimbia? Kumi. Sasa mimi nilikuwa nasema namalizia. Hata nyinyi wote mumeenda shule. Na ukiwa na mtoto anarudianga tu kilasi moja, anafanya mtihani anaanguka, unalipa school fees. Tena anarudia hiyo kilasi anaanguka, unalipa school fees. Ai, acha kama mzazi, si unachoka. Huyo mtoto unampeleka afanye mchezo. Na huyo ndio Raila tunatuma yeye. Pande moja ni kaveta kazosi. Na hii ndugu bwana.